Karibu mtazamaji, tuandamani hadi tamati. Naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB. Anwangeshi anatusaidia kwa upande wa ishara. Na mpenzi mtazamaji, naitwa Gladys Mungai. Andamana nasi hadi mida ya saa moja unusu hivi, tukujuze kulikoni. Na katika taarifa yetu ya kwanza, hali ya kawaida ilirejea katikati mwa jiji la Nairobi, huku biashara kadhaa zikifunguliwa. Wafanyabiashara waliofungua maduka yao leo walisema maandamano yameathiri vibaya biashara yao, wakisema natumai hali itakuwa tofauti hii leo. Maafisa wa polisi hata hivyo walikuwa macho kuhakikisha kwamba kuna utulivu. Hali ya kawaida ilirejea katikati mwa jiji la Nairobi. Maduka kadhaa yalifunguliwa, huku wafanyabiashara wakiwa na matumaini kwamba angalau watapata kitu leo tofauti na siku ya Jumanne ambapo walipata hasara kubwa. Biashara nyingine hata hivyo hazikufunguliwa wenyewe, wakihofia kuporwa na kuharibiwa kwa mali yao endapo kutakuwa na maandamano. Maafisa wa polisi walishika doria sehemu tofauti jijini kukabiliana na tukio lolote linalotishia usalama. Wafanyabiashara wamesema hali ya kawaida leo imewapa fursa ya kutafuta mkate wao wa kila siku. Tuzi hatukufanya kazi, lakini leo kuna tofauti. Leo tunaona kuna mtu anaezana na kitu nyumbani. Kuko na maandamano, hakuna pesa, kuna kitu. Tunatumia pesa ya jana. Kisikali kuna maandamano, tunatumia pesa ya jana, hakuna kitu. Sisi wenye kuna maandamano biashara ngambe na athari kwa njia. Kuna customer anakuja kukumba hiyo, anaogopa kutoka kwa nyumba hiyo ya maandamano. Hali ndio kama hii nje ya bustani la Uhuru, ambapo maafisa wa usalama wameshika doria kuhakikisha kwamba hakuna yule atakayeweza kuingia katika bustani hili. Vizuizi pia viliwekwa barabarani karibu na majengo muhimu ya serikali kama hatua ya tahadhari. Yusufar Darubini.